Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza language ya HTML na leo katika video hii tutakwenda kujifunza kitu kingine baada ya kujifunza kuhusu strong na emphasis katika video iliyopita. Kwa ni muda sasa wa kufunga faili ya strong na kufungua faili nyingine ambayo kitu ambacho tutakwenda kujifunza leo ni quotations, okay? So moja kwa moja faili yangu nitaita quotations .html. Click enter, itafunguka huku, nitaandika skeleton yangu ya HTML kama kawaida, na hapa katika title yangu ya web page yangu nitaita quotation. Okay? Nadhani quotation sote tunafahamu. Quotation kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni nukuu, okay? Spelling nimekosea. Quotations ni nukuu. Nasikia kuna nukuu Mwalimu Nyerere aliongea kitu fulani kimenukuliwa hivi na hivi, hizo ndo quotations. Sasa katika web page, kama umetembelea katika web page mbalimbali, website mbalimbali, unakuta zipo hizi baadhi ya content zimetumika hizi quotations kukazia kitu fulani, mfano kinachoongelewa hapo tatumika nukuu fulani pale ili kuipa uzito ile content pale. Kwa quotation kuna uandishi ambao unatumika katika hizi web page zetu kwa kutumia language ya HTML. Na leo ndio kitu ambacho nitakwenda kufahamisha jinsi ya kutumia element ama tag ya block, quote ama q kuweza kuandika quotations ikiwa katika format yake inayotakiwa iwe. Ambayo hii block quote ni tag ama element ya kuandika hii quotation katika web page yako, lakini hii ipo tofauti na hii q kwa sababu zipo mbili hizi. Kwa mfano acha niandike kwanza paragraph yangu moja hapa. Niandike paragraph ya kawaida tu, nitumie lorem ipsum basi. Lorem ipsum. Okay, acha niweke vizuri haya maandishi yangu hapa. Jitahidi katika uandishi wako wa kodi huo unaandika vizuri hizo file document zako ziwe zinasomeka vizuri. Inasaidia sana hiyo na inapendeza zaidi. Kwa paragraph yangu ya kwanza hii hapa, nita save, nitakuja katika file explorer yangu. Tutakuja kufungua tunajifunza quotations katika video hii ya leo. Tarudi katika code, tafunga hii web page iliyopita. Then kama unavyoona hii ndio paragraph yetu ambayo tuko nayo kwa sasa katika body yetu ya web page yetu hii ya quotations. Kwa hiyo inatokea sometime unahitaji kuweka quotation katika content yako katika hiyo web page yako. Kuna njia mbili za kuweka quotations. Kuna hii kwa kutumia hii block quote tag na kwa kutumia q. Lakini block quote tag inakuwa ni full quotations, lakini hii q inatumika kama ndani ya paragraph unahitaji kuweka quotation, ndio utatumia hii element ya q kuweka hiyo quotation pia. Kwa hiyo sasa acha tuweke quotation. Mfano mimi nahitaji kuweka quotation hapa chini ambayo nitafungua hii tag yangu ya block quote ama hii element yangu hapa, then nitafunga hapa. Alafu humu ndani nitaandika paragraph yangu ambayo ni hiyo quotation yangu yenyewe. Sasa kwa mfano tuchukulie haba na haba na haba. Hii sio quotation, sio nukuu. Hii itakuwa nini? Methali. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo tufahamiane tu. Kiandika methali, kiandika nukuu. Muhimu kuweza kuelewana hichi kitu ambacho tunakifahamisha hapa na kupata idea namna gani ya kuweza kukitumia katika web page zetu. Kwa haba na haba hujaza kibaba. Tunasoma kidogo kidogo hii language ya HTML, mwisho wa siku tunakuwa tumeimaster na kuweza kuitumia kutengenezea web application ambazo zipo perfect na complete. So haba na haba hujaza kibaba. Kidogo kidogo. Okay? Sasa hii ndio quotation yangu, nukuu yangu. Okay, so hapa nimetumia hii element ya block quote ndio ambayo inatumika, then nikaandika paragraph ndani ya hii block quote. Nafungua block quote, nafungua huko chini. Alafu ndani baina ya hii open na closing tag ya hizi block quote ama hii quotation kuna hii paragraph yetu hapa ambayo itaenda kustand kama ndio hiyo quotation yetu ama hiyo nukuu yetu. Na hii inachokwenda kufanya katika browser yako inaenda kuweka indentations, maana yake inaacha space fulani, inaonyesha haswa hii ni nukuu katika uandishi wake. Ukiangalia paragraph ya kawaida inaonekana hivi, lakini nikisave hapa katika file document yangu
Nikija katika web page yangu nikirefresh, utaona the way hii paragraph inayo display hapa ipo tofauti na hii ya huku juu, kwa sababu tumetumia element hii ya block quote. Na refresh hapa, umeona imeacha indentation, imeacha tabu hapa, space imeacha, tofauti na hii paragraph ya kawaida. Kwa hivi ndivyo ambavyo una uwezo kuandika nukuu fulani katika web page yako. Utakapokuwa ukitumia hii utaona namna gani inatumika na umuhimu wake wa kuweza kutumia hii instead ya kutumia hizi paragraph. Sasa watu wengine wamekuwa wanakosea, instead ya kutumia mfano CSS kuweza kuacha space humu, ama kutumia tagi nyingine ambazo zinatumika official kuweza kutengeneza space baina ya web page yako na hayo maandishi yako unapoanzia, wanatumia hii quotation kwa lengo la kuacha space, na kitu hicho hakihitajiki. Kama unahitaji kuacha space katika web page yako ya maandishi yako hayo isianze iache indentation, basi tumia CSS. Unaweza kufanya hivyo, utakuja kufika katika CSS tutafahamishana, lakini usitumie hii block quote kuweza kufanya hivyo. Hii ina kazi yake maalum tu, kama hivyo inatumika kuweza kuandika hizo quotations pale pale. So nikakwambia pia kuna, ukiachilia hii block quote, kuna hiyo Q element ambayo inatumika nao kuandika short quotations. Okay, zile quotation ambazo ni fupi zinaandikwa katika paragraph, ndani ya paragraph zinaandikwa mule, unatumia Q instead ya kutumia block quote. Kwa mfano hapa mimi nitaandika paragraph nyingine ambayo nitachukua tu, nitaicopy hii, nitaicopy then nitaipaste hapa, alafu humu ndani nitakuja nitachukua hii paragraph hii. Lakini sasa instead ya kuandika paragraph hii inapotakiwa, wacha ni paste hapa kati na kati hapa. Kwa sasa nikisave nikirefresh, unaona inavyoonekana. Lakini nikija nikipaste hapa, instead ya kuandika p kama ni paragraph, naandika q. Okay, kimaanisha ni quotation ambayo ni short na kwa ndani ya paragraph. Kwa nikisave hapa, nikirefresh katika browser yangu, tayari na kuwemo hii hapa, na kama unavyoona imewekwa quotations, alama za quotation humu katika sogea vizuri katika hii browser yangu uone vizuri. Acha nikuoneshe, imewekwa na hizi quotation mark katika hii nukuu yangu hapa, haba na haba ujaze kibaba. Hii Q ina take effect hivyo. Kwa ni tofauti na hii block quote. Block quote just inakuwa inaanza alafu paragraph inakuwa ndani, alafu inakuwa inaacha indentations. Lakini hii zinakuwa ni zile short ambazo zinakuwa ndani ya paragraph fulani. Kwa hiyo inakuwa inaandikwa tu alama zile za quotation, alafu inaandikwa hiyo nukuu, na tayari umeweza kutumia kuweka quotations katika page yako, katika hiyo content ambayo ina display katika hiyo web page yako. So nadhani umeweza kupata some idea namna gani ya kutumia hii quotations, kutumia block quote, kutumia na Q element katika kutengeneza hizo quotations ndani ya hizo content ambazo utakuwa ukiandaa katika web page zako. Asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kuzungumzia kitu kingine na tutajifunza element tagi nyingine ambazo bado hatujazigusia. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, like this video, share na wengine waje kupata kujifunza. Asante sana, tukutane katika video ijayo.